Babangu ana mpango wa kuoa wewe. Je, nifanye nini? Kwani wewe unapenda kuona nikiwao? Sintokubaliana nawe. Kwani kati ya ufalme na mimi kipi unahitaji? Labia. Abe. Nimefuata jibu langu. Jibu lipi? Ambalo nilikwambia. Sawa, naelewa uliniambia kuwa unanipenda. Lakini hilo swala kuja kunifuata huko vichochoroni. Na sio nidhamu pia. Ita wazazi wako waje nyumbani kwetu. Mambo mengine yanaendelea. Unachekesha sana Labia. Unatia huruma. Wewe unadhani wazazi wangu wanaweza wakubali kuja kwenu? Nahitaji ufalme ili nikae na wewe malkia wangu. Maana najiona mwenye bahati sana. Wewe ni binti Mbaramwezi. Umelikai maisha yangu. Si utawala maji moto pekee. Nitakupa nguvu ya kutawala dunia. Unadhani kwa leo baba yako ashinda kuniua? Nitatimiza ahadi yangu kwa vitendo. Familia yenu ni ya kimaskini mno. Familia yenu imejaa ziki. Watawezaje? Nadhani hata wewe unajua kuwa sisi katika familia yetu baada ya mfalme tunafuata sisi. Hivyo kubali ni kuoe ili kusudi maisha yako yawe mazuri. Labia. Wewe Labia. Maisha kuambia toka zamani. Utake ustake nitakuoa. Salamu maji moto. Naam. Jinja, unaelekea wapi? Naelekea ziwani. Ziwani? Mimi nakushauri huko unakoelekea hata usiende. Maana nimekutana na mtu wa ajabu sana. Na huyo mtu sijawahi kumuona kabisa kwenye maa yetu. Kavaa mavazi meupe na anajiita njiwa mweupe. Njiwa mweupe? Ndiyo. Na ameendelea zaidi kwa kusema yeye ni mgongo wa himaya hii. Kwa hiyo mimi nakushauri huko unakoenda hata usiende. Zita bwana. Kwa sababu wewe umekutana na njiwa mweupe juu kikavalia mavazi meupe ndo tuogope kijiji kizima. Mimi na mambo yangu muhimu huko ziwani bana. Siwezi nikairisha safari zangu kisa huyo njiwa mweupe juu. Kwa hiyo niamini. Hivi unakikumbuka kifo cha Senzo? Senzo? Nakumbuka. Sasa kama unayapenda maisha yako usielekee huko ziwani. Maana hata kifo cha Senzo chenyewe tulikuta tu mavazi yake. Hatujui hata mwenyewe aliko. Kwa hiyo naomba usielekee huko unakoenda na turudi. Mimi mwenyewe nilikokuwa naenda nimeahirisha, nimeamua tu kurudi. Zita. Basi twende. Sawa, mimi tuongozane.
naomba ukumbuke ahadi yako kwangu ili unipe nguvu ya kutimiza ahadi yangu kwako. Sawa. Salamu mwana mfalme. Naam mwana mfalme. Salamu mtukufu Malkia. Naam mwana wa mfalme. Baba anakuita. Mama, jiandae twende sote. Hapana. Ile sehemu ni hatari sana. Haiendeki mpaka idhini maalum. Tukio lililotokea linaashiria ubaya kwenye himaya yangu. Nimejaribu sana kuangalia ila sijafanikiwa kujua. Inanibidi niende kisima cha maji moto kwa ufafanuzi zaidi. Baba, kijiji chetu kina hatari ya kuvamiwa. Kuvamiwa? Na ni nani huyo mwenye ujasiri wa kupambana na mimi? Nimeota kuna uvamizi. Ndoto imenielekeza niongozane na wewe hadi mlima wa Tumaini. Kivipi? Kwani huwezi kwenda peke yako? Maana mimi na safari nyingine kuelekea magharibi. Safari ya wapi tena? Naenda kisima cha maji moto. Kwa hiyo baba, unakubali uvamizi? Sawa. Nenda kajiandae na safari itakuwa kesho asubuhi. Sawa. Salamu mtukufu mfalme. Mme wangu. Nilikuahidi sitawahi kuwa mbali nawe. Nimekusubiri wewe mpaka ufike. Nilikuwa nimeizuia pumuzi yangu ya mwisho.
angalau nikuone kwa mara ya mwisho. Mme wangu, bado tuna safari ndefu. Nilikuahidi sitawahi kuwa mbali na wewe. Hakika maneno yako yananivunja imani. Nina imani utapona. Eti mama, si atapona? Mke wangu, usihangaike sana na mtu anayetaka kufa. Nahitaji kurudi kijijini kwenda kumsimika mtemi mpya. Ayeya, mtemi we! Oh, mtemi we!